itabidi mkafanye uchunguzi wa masuala fulani kwenye hii National Referral Laboratory ya kitaifa ya Tanzania iliyokuwa inahusika kupima corona. Kuna controversial nyingi ambazo ni za ajabu. Tuliona walikuwa wanatoa matokeo tu positive mara nyingi. Nilizungumza na vyombo vya ulinzi na usalama hapa siku ile, na nikatoa maelekezo kwamba hebu nendeni mkacheki hivi vipimo vikoje, hivyo vifaa vikoje. Na mara nyingi nimekuwa nikisisitiza kwamba si kila kitu unachopewa lazima kiwe kizuri. Wanaweza wakatumika watu, vinaweza vikatumika hivyo vifaa, lakini pia inaweza ikawa ni sabotage tu, kwa sababu hii ni vita. Ninamshukuru sana katibu mkuu mpya Profesa Mchembe, wameenda na kufanya mambo yafuatayo kwa kutumia na vyombo vyetu. Pia tulichukua sample za mbuzi, tukachukua sample za kondoo, tukachukua sample za papai, tukachukua sample za oili ya gari na sample za vitu vingine mbalimbali, tukavipeleka pale kwenye maabara bila wao kujua, na tukazipa majina. Sample ya oili kwa mfano iliyotoka kwa gari tulilipa jina ya Jabiri Hamza mwenye miaka 30, male. Ile ilileta negative. Tulipopeleka sample ya fenesi ambalo tuliipa jina la Sara Samuel miaka 45, female, matokeo yake yalikuwa unconclusive. Tulipopeleka sample ya papai tukaipa jina Elizabeth Anne miaka 26, female, papai lile lilikuwa positive kwamba lina corona. Maana yake maji mle ndani zilizotolewa mle kwenye papai ni positive. Tulipeleka sample ya ndege Kware, imekuwa positive. Tumepeleka sungura, ikawa determinant. Tumechukua mbuzi, akawa positive. Tukachukua kondoo, akawa negative, na kadhalika na kadhalika.